ubunifu nikikuita waitika hujawahi jificha hata nikichoma picha Mpenzi mtazamaji wa Number One TV pale ulipo na kukaribisha, ni wiki nyingine njema, wiki ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya, na pale ulipo natumai ubuheri wa afya. Na siku ya leo tuko naye producer Chance. Karibu sana producer Chance. Asante, asante mkubwa. Tunashukuru kwa mahali hapa. Kwa majina naitwa Chance Birebo. Wengi wananijua kwa hizo majina. Na wengi huwa hawajui kama mimi ni producer. Wakifika kwa ground ndio wanashtuka. Lakini huwa anajiita Chance Birebo. Nyumbani ni Congo. Origin. Lakini mimi kwa sasa ni mkaaji wa Kenya, Bungoma. So nawapenda wote. Wow. So Chance, wewe unajua cha kushangaza, hata mimi nilikuwa nakujua kama mwimbaji tu. Sikukuwa najua kama wewe ni producer. So hiki mambo ya uimbaji, mambo ya producer, hapo kulianzaje bwana Chance? Mimi mambo ya producer ilikuwa ndani mwangu tangu kitambo. Tangu kitambo, lakini ilikuwa haijatoka. Nilikuwa sijapata huyo mtu ambaye anaweza kunisaidia hiyo haja moyo wangu itoke. Na mimi nikuwe producer, lakini ilikuwa ndani mwangu tangu kitambo. Tangu nilianza kwa kwaya huko kwetu Congo. Kwa hivyo kwanza nikukatize kidogo. Unasema wewe ni mzaliwa wa Congo. So Congo unatoka upande gani? Congo natoka mahali wanaita North Kivu. City yetu inaitwa Goma. City yetu inaitwa Goma. Watu wengi wanajua hiyo town. Ukifika Congo ama kama huko Kenya ukiuliza Goma, kila mtu anapajua Goma. Alafu mahali penye nimezaliwa kabisa, hiyo mahali kabisa inaitwa Birere. Birere, so hiyo Birere iko ndani ya Goma. So kwa hivyo wewe mzaliwa wa Congo, na ni nini kilikuchochea wewe kuja Kenya?
kitu ya kwanza ilinichochea mimi nilikuwa sijakuwa na hiyo akili ya kukuja Kenya ama kutaka kukuja Kenya. Lakini nilikuwa na rafiki yangu alinipata kama niko na play music. Sasa naye ni kama yeye alikuwa Kenya akiplay na hakukuwa napata ile ambayo anahitaji. Na huko Kongo tulikuwa tukifanya naye kazi na alikuwa akipenda venye mimi nafanya kazi. Sasa wakati alikuwa huko Kenya akanipigia akaniambia, Chance, tunahitaji kazi ambayo unafanya. Please, tunakuhitaji Kenya. Mimi nikamwambia mimi sina shida kama mta provide kila kitu. So na hivyo ndo nilikuja Kenya. Hivyo ndo ukajipata huku Kenya. Kabisa. So inamaanisha wewe ni mtu ambaye umekaa katika hali ya muziki kwa muda mrefu. Kabisa. Kabisa nimekaa sana. Na muziki wewe ulianza mwaka gani sasa? Muziki mimi nilianza kama niko na miaka 10 ndio nilianza muziki. Na hiyo miaka 10 nilianza muziki, sikuanza naanza piga gita ama keyboard. Nilikuwa nikianza kwa kwaya. Na nasema miaka 10 sababu gani? Kama kitambo nilikuwa niko na miaka 5, miaka 6 hapo. Nilikuwa kwa hiyo kwaya wanaita Sunday school. Nilikuwa hapo wakati nilieneza miaka 10. Wachungaji wa kanisa na malida wakiona ni kama mimi naendelea vizuri upande wa uimbaji. Wakanitoa hapo kwa Sunday school, wakaniweka kwa kwaya ya mayouth. So nikianza fanya hapo kwa kwaya ya mayouth, kumbe hao ndo walikuwa wanaona kipaji ambayo niko nayo. After miaka 2 wakanitoa kwa hiyo kwaya ya vijana. Wakabadilisha wakaniweka kwa kwaya ambayo ni main kwaya. So wakaniweka hapo. Hapo sasa nikapatana na mwalimu ambaye alianza kunichonga. Wakaanza kunichonga kwa hiyo kwaya, ndo nilipata ile wito ya kuanza kujifunza instrumental. So kwa sasa hivi wewe unacheza instrumental gani na gani? Kwa sasa naweza sema mimi ukinileta kwa keyboard kabisa niko comfortable sana. Nature ya kukuwa mwalimu, kama wewe ni mwalimu lazima uguse mahali pote ili uwe mfano bora. So kwa sasa na jaribu sasa bass, lead guitar, rhythm. So na play hizo ili nikamilishe hiyo jina ya leadership. Umeanzisha academy yako ya muziki ama bado? Ya nimeanzisha academy yangu ya music. But hiyo haijakuwa officially sana. Lakini on January itakuwa officially kabisa. Ngoma yote itakuwa aware na hiyo place ya academy. Sina sauti ya kuimba lakini nataka unifunze kwanza kisha baadaye uniproduce nyimbo zangu. Unaweza nisaidia vipi? Watu kama wale wanakuja sana. Najua mtu akishakubali ni mgonjwa ni rahisi kumsaidia. Kuna mtu anaweza kuja na kuambia mimi nasikia ndani mwangu kuimba lakini sina hiyo sauti ya kuimba. Lakini nasikia ndani mwangu kuimba. Sasa na huyo mtu namuuliza unataka tufanyeje? Anasema nataka unifunze alafu ndo ni record. Hapo nitamwambia, nitamuuliza kwanza motivation yake ya kuingia kwa hiyo industry ya kuimba. Cause nauliza kwanza, ukikuja imba motivation yako ni nini? Wakati atanijibu ndo nitajua kama huyu mtu nitamsaidia ama hapana. Hapo ndo penye naanzanga kukua na hiyo roho ya kusaidia kulingana na vile amekuja. Yeah. Wow.
Mtazamaji, zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, account name ni Number One TV. Tuko naye producer Chance. Kwanza pata kibao hiki alafu tutakuwa tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Yo, what's up? Guardian Angel talking about protection, father God. Yo, Vicky, let's go. Vicky, pass. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadakta na wewe, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadakta na wewe, na wewe, niko sawa sawa. Safi na we, wangu mtima unamumujika na we. Natamani tukukamata selfie ni post ili watu wajue niko sambamba na wewe. Safi na we, wangu mtima unamumujika na we. Natamani tukukamata selfie ni post ili watu wajue ya niko sambamba na we. Mi uliasikia, milango ukanifungulia isoma. Blessing ni kazi pokea, niko sawa. Maombi uliasikia, milango kanifungulia isoma. Blessing ni kazi pokea, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadakta na wewe, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadakta na wewe, niko sawa sawa. Niko sadakta, kwako tu ndo mina dati. Kile natisha mina pata, enemizu na waskata. Kwako tamka makasata, niko sawa. Niko sadakta, kwako tundo mina data. Kile natisha mina pata, enemizu na waskata. Kwako tamka makasata, niko sawa sawa. Maomi uliasikia, milango ukanifungulia isoma. Blessing ni kazi pokea, niko sawa. Maomi uliasikia, milango ukanifungulia isoma. Blessing ni kazi pokea, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadakta na wewe, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadakta na wewe, niko sawa sawa. Niko sadakta, walo nicheki kwenye street wanajua. Niko sadakta, walo nicheki kwenye slam wanajua. Kwenye sel wana wanashanga. Niko sadakta, nilo waomba pakulala wanachua. Wamba unainua kama uliniinua, na uto wainua. Wawe sadakta, wawe sawa sawa. Niko sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadakta na wewe, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadakta na wewe, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadakta na wewe, niko sawa sawa. Sadakta na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadakta na wewe, niko sawa sawa. Mtazamaji, zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, account name ni Number One TV. Tuko naye producer Chance. Bonjour, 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 bonjour mes amis. Je vous aime beaucoup. Bote mingi. Bote mingi kabisa. Tuko naye producer Chance. Pani pale ulipo na kukaribisha tena ili tuandamane pamoja, tujuzane, tuelimishane na pia tufate yale ambayo ni ya kiroho hapa tu ndani ya Barikiwa Concert. Na tuko naye producer Chance. So producer Chance, ulipogundua ya kwamba uko na kipaji cha uimbaji, wewe ulichukua hatua gani sasa? Mimi nilipogundua niko na hiyo kipaji. Na kwanza nilichukua hatua ya kuifanya kama professional yangu. Ili nifanye professional, nilikuwa nimeisha jifunza hii tunasema kujifunza barabarani. Hizo nilikuwa nimepata, lakini nilikuwa sijapata kitu wanaita theory. Ikabidi nitafute venye nitaenda shule. Lakini sikukuwa na uwezo. Mungu akanisaidia mahali kwetu Kongo penye nilikuwa nikiishi, kanisa yangu
ikanisaidia, kanipeleka shuleni for 2 years. Nikasoma huko. Na wakati nilisoma huko ndo nilirudi, wakanipeleka attachment Rwanda. So nikafanya attachment Rwanda, Burundi, katoka Burundi nikarudi tena Congo. Hapo sasa hizo kazi ambazo nilianza fanya zikagusa watu, ndo huyo jamaa mwenye alikuwa Kenya ikabidi aniite. Sasa na wakati aliniita na nimeisha enda soma, ikabidi nifanye kama kazi sasa. Sasa professional imeingia. Professional kabisa ikaingia. Nikaifanya kazi kabisa, venye tunaweza sema manager wa bank, venye tunaweza sema hawa watu wenye wanafanya kazi kwa ofisi. Kwa ofisi. So na mimi nikaifanya kama ofisi yangu. Na ulipoanza sasa kuifanya kama ofisi yako, chini yako kulikuwa na watu sasa? Haikuwa rahisi. Sababu penye nilikuja kuifanyizia ofisi sasa official ni Bungoma. Kukuja Bungoma nilikuwa nimeisha kaa Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru, huko Kajado. Na huko kote nilikuwa nikifanya kazi tu ya muziki. Na wakati nililetwa hapa Bungoma, maisha haikukuwa rahisi. Maisha haikukuwa rahisi. Na nikaona venye maisha yenye niko napitia, nikaona hii si rahisi yenye, hii si maisha yenye nastahili kupitia. Na niko na ofisi ndani mwangu. Haikukuwa rahisi kusimama na niamue nasema nataka hii kazi inifanyizie kila kitu kwa maisha. Nilisimama mwenyewe na sikuhitaji mtu kwanza hapo. Ilibidi ni jikol kwanza. Niseme kama mbaya. Na wakati kila mtu mwenye nilikuwa nikielezea anaona ni kama kichwa yangu imeruka. Anasema tunajua watu wengi wenye walifanya muziki hapa Bungoma, Kenya, wote ni wa maskini. Lakini mimi nikasema I know tenye niko ndani. You are a different person. Yes. Nilisimama nikasema music ndo kazi. Hata hapo ilikuwa ni kama church mingi zilikuwa zinanitumia. Ikabidi nikate kwanza mambo ya kanisa sana, ili nijipange vizuri kwa hiyo professional yangu. Kweli wengi wakasema nimetupa mbao hapa tu Bungoma, si mahali pengine. Wenye wanajua na wenye wako wananisikiza wanajua hiyo mambo vizuri, wanajua historia vizuri sana ya Chance hapa Bungoma. Kweli kama kuna mtu mwenye aliteseka sana na producer mwenye ameona mkono wa Mungu ni Chance. Ni Chance kabisa. Hapa Bungoma nimeteseka ili nijenge jina venye niko sahihi. So nikaamua kufanya music iwe kazi yangu. Wow, mawaidha mazuri na mambo mazuri kutoka kwake ndugu yetu Chance, producer Chance. Na anatuambia ya kwamba kuna mambo mengi watu walikuwa wanazungumza, watu wanasema labda ametoka katika njia za kutafuta pesa, ameingia sasa kwa muziki, labda muziki hailipi. Lakini imani yake ilikuwa ni moja, ya kwamba muziki ni ofisi yake. Pale ulipo mtazamaji, zidi kufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, account name ni Number One TV. Tuko na producer Chance. Kwanza pata kibao hiki, alafu tutakuwa tunaendelea na story zaidi kuhusu producer Chance. Batataba mama bande ko bopusana Tutombo la Yesu Masia Elekinyoso Kombo na nguya nyoso Nabakombo
na komba bakonzi na sena moye na bakombo nyonso awana se Yes, we're champions.
Mtazamaji, zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, account name ni Number One TV. Tuko naye producer Chance ndani ya Barikiwa Concert. Na Barikiwa Concert tunasherehekea kuhusu ushindi ambao watu wamepata. Kuna mambo labda umekuwa unapitia, kuna mambo labda umekuwa unayaona imekuwa mazito kwako, kuna mengine yamekuwa magumu, na siku ya leo producer Chance anatuambia story ya kwamba watu labda unaweza kuwa unalia, unasema mimi nimefika mwisho, mimi siwezi. Chance anasema inawezekana. Au vipi? Kabisa. Hakuna kitu kisichowezekana. Kabisa. As long as unajua chenye unataka. Kabisa. Kila kitu inawezekana. Yeah. So Chance, kidogo tu turudi nyuma kidogo. Kule Kongo. Sasa umeingia shule ya muziki. Shule ya mziki umetuambia vizuri ya kwamba kanisa ndio ulikuwa unasimamia kila kitu. Sasa wewe kule kwenye shule ya mziki, how was your survival there? Ulikuwa una survive aje? Kumbu menikumbusha mbali sana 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 na story ambayo. Hapana, unajua mimi huwa kuna waimbaji wengi wanasema story zenye si true. Lakini mimi nikikueleza yangu wenda hata machozi inaweza kuanguka. Cause mimi Chance mwenye unaona niko Kenya, hata saa hii ukiingia Facebook yangu utafute Chance Birebo. Alafu angalie marafiki zangu wote huko Facebook. Wengi ni wa Kongo ndani. Na kuna wengine ni wa Rwanda, wengine Burundi. Hawa watu ukiwa approach na uulize maisha ya Chance, watakwambia ule jamaa Mungu amembariki. Sababu mimi kama tunaweza sema kuna maskini number 1, maskini number 2, maskini number 3, maskini number 4. Sasa mimi nilikuwa maskini wa mwisho. Unaona, wa mwisho kabisa. Kule chini kabisa. Kule chini mahali penye ikiibwa. Wanakimbia kwanza ikiibwa tu hapo mahali penye mnaishi. Wewe ndio wanatafuta, ndio wanajua wewe ukuangi na longi. Unavaanga tu kinyasa na kinyasa wenda tena nimetoboka huko nyuma. Unapata? So kuna maisha. So na hizo vitu zote tunipitia sababu mimi kwanza nimelelewa na mama mzazi tu peke yake. Sikulelewa na baba. Lakini na huyo mamangu alikuwa akiuza hizi vitu ya mafruit, ndizi, oranges, machungwa. Alikuwa akiuza, siku anakosa machungwa anaingia kwa ndimu. Siku anakosa ndimu anaingia hata, alikuwa anauza na maboni. Unapata? Lakini ilikuwa inabidi sababu mimi ndo kijana wake wa kwanza. Ilikuwa inabidi sababu ndo kitu wako nayo lazima ani train. Ili na mimi nijue venye nita survive. Kwa hivyo mama ndiye alikufundisha kwanza shughuli za kujitafutia? Kabisa. Nilianza shughuli za kujitafutia na niko na miaka 7. Miaka 7. Kabisa, mimi nachukua sinia kwa kichwa, na beba njugu, hizi njugu za majani, hizi njugu. Hizi za hapana, hizi wamekaranga. Hizi za kuchemsha. Hizi za kuchemsha. Mimi niliuza hizo muda wa miaka 10 na nilikuwa nauza hizo nikizunguka town nzima. Nilikuwa namaliza town yenye ni Bungoma mara 2. Lakini nilikuwa nikizunguka ile yenye mimi napata naletea mama. Hiyo ninapata naletea mama. Na bado mimi naimba kanisani. Nilikuwa nikifanya hivyo. Na unarudi kuimba. Na mimi narudi kuimba. Ai, nakumbuka album yangu ya kwanza ambayo nilitoa 2013. Mbona nilitoa hiyo wimbo before nifanye launch ya hiyo album yangu. Nilitoa kwanza wimbo moja ambayo inaitwa Kaka Yo Yesu. Kaka Yo Yesu inamaanisha wewe tu Yesu. Wewe tu Yesu. Wewe tu kabisa. Na hiyo wimbo sijui ilinifikia namna gani. Hiyo wimbo nilicompose 2010. Na hiyo 2010 nilikuwa nilienda maombi ya siku 3. Siku 3 porini. Mahali penye
sioni mtu, niko mimi peke yangu. Na hiyo porini hata nyoka ingelinikula. But nilienda huku nikijifunga, hapana hiyo maombi yenye watu wao unaenda unaomba, unataka kila mtu ajue unaenda maombi. Eh, unatembea unaambia mtu mimi naenda kufunga wiki mbili. Mimi naenda mlimani. Hapana hizo, hiyo si maombi. Lakini sisi tuliishi kwa hiyo maombi yenye unafunga. Kuna mtu yeyote, hata mamako nyumbani ajui umeenda wapi, unaenda wapi. Na hiyo maombi ndio yenye sahi inafanya kazi, inafanya kazi. Kwa kweli ndipo sana mtu akasema kwa Mungu hakuna dustbin. Kwa Mungu kwa Mungu kuna dustbin, but ni dustbin ya furaha, ya furaha kabisa.